Hii tano, juma la tano la Pasaka, somo la kwanza, Matendo ya Mitume, sura ya 15, aya ya kwanza hadi ya sita. Siku zile, walishuka watu waliotoka Uyahudi, wakawafundisha wale ndugu ya kwamba, msipotahiriwa kama desturi ya Musa, hamwezi kuokoka. Basi, baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa, na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo. Basi, wakisafirishwa na kanisa, wakapita kati ya nchi ya Fonike na Samaria, wakitangaza habari za kuongoka kwao mataifa, wakawafurahisha ndugu sana. Walipofika Yerusalemu, wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee, nao wakawaeleza mambo yote Mungu aliyofanyia pamoja nao. Lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema, ni lazima kuwatahiri na kuwaingiza katika torati ya Musa. Mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo. Neno la Bwana. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Yohane sura 15 aya ya kwanza hadi aya ya nane. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa. Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa mtoni yakateketea. Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Neno la Bwana.